familia za wengine. Mbona familia yako haikusimama kidete? Na wewe. Ni sisi watu kula. Hadi kama amefanya kile amefanya nayo. Shauri zako na ukitaka kukula pesa yako kula. I did my part. Why are you controlling people? If you contributed 8 million for her, congratulations. Move on from it. If you contributed 8 million, mdomana liacho na bwana yake. Wewe unajua secret za familia. Wewe familia yako imefanya nini? Wewe familia yako wewe mwenyewe. Wewe batalisha. Mbona wakusimama na wewe wakati waku ile ulipata accident 2011? Mbona hiyo familia yako kusimama ndio ukuje expose familia za wengine? Mbona familia yako haikusimama kidete? Na wewe. Ni sisi watu tulikuchangia. Kama ukukua, amuna secret sana kwa familia yenu. Taka mimi niko na secret zangu na familia yangu. Kila mtu akona secret. Mbona kuja kwa Shemsho Shichira hapa? Mbona kuja kwa Shemsho Shichira hapa? Uyo babatalisha is one of the fakest person ever. Uyo ni mumama na si muogopi, twende heads on. Babatalisha, twende heads on. Na kuambia leo ukweli yenye utakai kusikia. Yenye utakai kusikia na juu kuwapa na pseudo. Na kuambia leo heads on. Wacha wa mama wako wote wa Gulf wakuja wanitawani charaze leo. Na wale wao utubaba tutu. Tule tuvijana tuwako vitu umedropia lion. Wakina gizaiga wacha wanitukane vinyo wanataka. Leo na kuambia ukweli we babadalisha. Ulikuwa unatumia Chira hata akiwa live. Mbaka Chira mwenyewe alikuwa ananiambia. Vimekuwa na mtumia akiwa live. For you it was about content. Nothing else. About your brand. Oh, just because umenyamaza imanishwa ni mtu mzuri. Aye. Just because unanyamaza na mimi naongea. Imanisha ti babatalisha ni mtu mzuri. Guys, let me tell you something. Just because I am talking and he is silent, it doesn't mean that he is the mature one. Who told you is the mature one? Just because he's playing with your brains. Anacheza na brains za TikTokers. Anacheza na brains za public. He's playing with your brains. With your brains. With a lot of sympathy. Oh my God. I have been through a lot. My God. But Alicia, if I tell you my story, you will cry a river. If I tell you my story on a personal level, you will cry a river. Baba Talisha, for me, TikTok helped me with mental health and with financial health. TikTok ilinisaidia. Mimi sikatai na sitawahi kuja kuambia hapa watu ati do I feel sympathy wanichangie more and more. I was rock bottom, Baba Talisha. Wacha wewe vinyo nashindo kisema ati. Oh, nikachangia na wana Facebook. Oh, Talisha, unashindo kipost picture zako za Talisha akiwa amepata accident. Move on. Move on, kwenda. Watu wamepitia, watu wangapi wako hapa? 7.5. Wamepitia story hapa na waongei. Move on. Content yako ni sympathy. Kusikiliwa sympathy. I am sympathizing. Kwanta. Oh, nitakushikisha. Oh, nenda kotini. Oh, nitakushikisha. Apart from that, nini? Hawezi ambiwa kitu. Baba Talisha hawezi ambiwa kitu. And Baba Talisha, POV, I'm very old than you. Na nakuambia leo. Kama utasikiza criticism, talk hapa TikTok. If you cannot listen to criticism, Baba Talisha, get out of TikTok. Kwani who are you? Where's the criticism? This is TikTok. It is a public platform. Hautasifiwa kila wakati. Hautasifiwa. Hata mimi mwenyewe, I receive public criticism and I move along with it. Wangapi wananiambia wamenichukia? Watu wangapi hapa wananiambia ati nimechukiwa sana, nachukiwa na watu, but sitoki hapa TikTok juu yao.
unalialia unarukaruka kama popcorn zime imeganda. Nilimsaidia. Baba Talisha, hata kama ungesaidia Shushchira. Baba Talisha, this is what you don't get. Hata kama ungesaidia Shushchira, somebody else would have done it. You are not God Almighty. Just because you helped Shushchira, it doesn't make you God Almighty. Hata kama aungesaidia Shushchira, somebody else would have done it. Maybe me. And that is why I gave you space. Just because you did Shushchira's burial doesn't make you that you are a better person than everybody. I could have done it. Somebody else would have done it. Chesoni would have done it. We were all friends to Chira. So stop pretending that you are God Almighty just because you were. And furthermore, you had neglected Chira. Ulikome mwacha. You are not a good person. Ulikome mwacha Chira. During ile time alikuwa anatukana, ulikome mwacha. Sai, ndo ulipata nguvu ya kumchangishia wapi? After ulikome mwacha. So ulikome mwacha, unamtukana, unasema kwa ungrateful. Oh, all of a sudden when he died, oh, Chira was the best person. Oh my God, Baba Talisha. I've never seen fakeness in itself. I've never seen fakeness itself, Baba Talisha. Ew. You smell fakeness. Oh, it is about content for you. Ndio maana ulikuwa unampiga picha hata kikunia kwa choo. Akikunia kwa choo. Oh, Brian Chira anakunia kwa choo. Oh, nimesaidia Brian Chira kukuosha nyumba. Oh, nimesaidia takataka kuosha nyumba. Nini? Afadhali sisi fake friends. Tulikuwa tunakosana na yeye. Mimi alikuwa ananipeleka club, ananipeleka na marafiki zake. Ananiambia nilipe bill, nasema silipi. Na mimi nilikuwanga real friend. Namwambia silipi hiyo bill, anakuja analilia tizi hapa, akakuja kalilia tizi hapa. Nikamwambia silipi. That is what friendship is. Si friendship ati unataka kuonekana wakati wa mzuri mzuri. Unataka kuonekana mtu. Mimi alikuwa ananipeleka klabu. Namwambia silipi bill. Wewe umenipeleka klabu. Silipi. Enda huko. Kwenda. Alipa hiyo bill na anapigia wa marafiki zake wanalipa. That is what friendship is. You show him a lesson. I taught him lessons. That sitakuwa hapo kila wakati. Unakuja kuniambia, ulikwenda ninakuogopa juu niliapologize. That burial was not worth 800k. That burial was worth minimum 250k. You ate money. Of which there is no problem in you eating money. Hata mimi mwenyewe ningekula pesa. Unakuja kujifanyia hapo unalialia nini? Unalialia hapa. Nini? Ah! Anakuja kujifanya analialia nini? Wamama wa gafa kuja wanirushia maneno. My favorite gift from Meru Pretty. Meru Pretty, pia wewe nakwambia ukweli wewe Meru Pretty. Meru Pretty, wachana na maneno ya TikTok. Wewe ni Meru mwenzangu Meru Pretty, utumie akili. Hauna akili hata kidogo. Wachana na maneno ya TikTok. Kama ulisaidia mtu Meru Pretty, move on. Unashindwa kilialia nini? Pia wewe Meru Pretty na kuchamba na hiyo gift yako. Na kucharaza. Meru Pretty, hauna akili. You are a brainless matter. Wewe Meru Pretty, ulitumiwa na nyako, akakutumia successfully. Congratulations. But baby girl, move on from nyako. Alisha kutumia akapata pesa zake mula. Alisha pata mula zake na akasonga. Baby girl, move on. Ata ukilia kwe kwe kwe. At the end of the day, you made nyako a millionaire. Wewe na yeko. Siniliwambia freedom mkanicheka. Hello. Ebu let me cool down.
Sililiwaambia freedom, mukacheka, move on. Alikutubia Nyako made, Nyako, guys, that is why I like Nyako. Na mimi ni Nyako, atutawaiko sana kwa hii platform. Mimi na Nyako, atutawaiko sana kwa hii platform. Iwe mbele, ni mtukane, ni murudie, atawai ni block. Na mimi sitawai block. Baby girl, Nyako alikutumia. Nyako alikutumia successfully. Eh? Vile ulikuwa unatuma malion. Ulituma malion karibu 20. Baby girl, ulimake Nyako millionaire. Koma. Koma wewe. Wewe very pretty. Very pretty. Na kwambia ukweli kama meza food amsho kwa napo. Very pretty. Very pretty. Watch move on. On. You are move crying on. Alone. You are crying alone. Oh. No, I didn't cry. Oh. Listen. Listen, no, I didn't cry for that. Like, really. Miss you, yeah. She's insulting you. She's insulting you right now. She's insulting you right now. She's insulting Rosso. Rosso contributed Rosso. 3 million. On 3 million. On cash. Not even cash. Not even cash. 1.5 million cash. 1.5 million cash. You knew that was coming. But you still who's the fool now? You are the fool now. You knew whatever was coming to you, but I kept telling you when I am, but you did not take it. Move on from what? No. I did not. Did you listen to that thing? Where Ukuskiza? Baby girl, move on. Nyako alikucheza kabaya. Nyako is very clever. That is why she's my favorite content creator here. Nyako alikucheza, baby girl. Ukiruka gugu. Come on. Nyako alikucheza, baby girl. Ukiruka gugu. Wewe na Ayeko. Niliwaambia, freedom is coming tomorrow. Freedom. Nikawaimbia. Achaneni, baby girl. Haukusikia. Kama Rosso alituma 1.5 la kachambo. Ulikuwa ni wendo ko immune ati utachambwa. Kama Rosso alituma, alipeana cash. Ana kwa alipeana meza. Ambia msho bwana yako mwambia meze. Guok. Nipenda kama mtu amerupriti. Merupriti, pata akili. Now move on from everything that happened. Just move on. Trust to me. Na utakuwa na a very better life here on TikTok. Ukona stress mingi na depression mingi sana. Usikuwa na depression, babes. Merupriti. Tutena na we gari moja Meru. Wanakuita gari ya miraa. Hao ni gari ya samaki. Samaki saa hii tunapata everywhere. Samaki na tukiswim. Miraa awapati. Wanakuita gari ya miraa. Hao ni gari ya samaki. Samaki tunapata. Saa hii tunaswim tu hivi. Tunaingia ndani ya maji. Tunaokota samaki. Hawana miraa, baby girl. Hata wakikutukana, wakwambia ti gari ya miraa. Hawa ni boti ya samaki yenye iko capsized. Kama Nyako anakaa aje, huyo Nyako anakaa boti ya samaki kwa miraa. Nani anamention miraa at this? Guys, do you know miraa? Miraa is gold.
Mirai is gold, beru pretty. I don't know if I call a checker checker when I pick up my coffee. Mirai is gold. Kukona shamba mira na gari ya saba. Sasa samaki inaingia ndani ya maji. Natumbukia maji kiingia hapo nje. Natumbukia river hadi imeshafika mpaka kwa nyumba yangu. Samaki zinaletwa mpaka kwa nyumba yangu. Wananiambia nini? Wanasema nini hao ati gari ya mira? Meru pretty, wewe ni gari ya mira unapologetically. Wewe ni gari ya mira unapologetically mama. Mtu asoi kubuli hapa TikTok. Wanakubuli kama nani? Na tumeona kinembe yao kinembe yao yenye iko na zip. Kinembe yao iko na zip, kinembe yao ya white. Tumeona hiyo kinembe yake ilafungwa na zip hivi. Kinembe ya white. Wanakushtua nini? Oh, ati unawika huku TikTok unalia, unakunywa pombe juu ya nani? Hapa TikTok, mtu hawezi ni bully. Hapa TikTok hata nani hawezi ni bully. Unanibanishia account, kesho unanipata kwingine. Kesho unanipata kwingine, nikirukaruka kama popcorn. Hey! Hapa TikTok, hata kunibloquea account au nitishi. Unaniblokia hapa, next minute niko hapo na rukaruka. Tomana naambia Babati, hauna content. Baba Talisha, hauna content. Na ndio maana mpaka unatumia msichana wa TZ. Unamtumia kutafuta content. Babatalisha na content. Uyo Babatalisha, wewe ni nugu. Wewe ni mumama hata kunishinda. Babatalisha hata ni mumama kunishinda. Unaniambia nini? Babatalisha, ni mumama hata kunishinda hapa kwa TikTok. Hapa. Wewe hata msichangaye na bibi mpaka saa hii. Ako na bwana. Msichangaye. Na akinipata huko kwa Babatalisha, try me. Na kwambia Babatalisha, try me tukipatane kwa event yoyote. Just try me. Try me. Ulikuwa na kuogopa sana. Babatalisha, ulikuwa na kuogopa. Mimi Babatalisha, I'm very old than even you Babatalisha. Uzaninga tuko mwerevu ati juu unasemanga ati na kutu watu wanakupiti. Ani unadhaninga tuko mwerevu sana. Nita Babatalisha. Babatalisha wewe, just try me. Try me tukipatana na wewe live. Mimi hata niki apologize last time nilikuwa na apologize akina MC Chris. Hao ndo nikiwa na harusi ama nikikufa watakuja kunifanyia free. Hao ndo nilikuwa na apologize. Mimi hata sikuwa na apologize Babatalisha. Babatalisha kuna content gani? Babatalisha ananisaidia aje? Ananisaidia aje after hapa Babatalisha? Ananisaidia after ama atakuja kulialia kwikwikwi? Ali nilisaidia Chira, nilisaidia Soschira. Hata kama ungesaidia Soschira, ningemsaidia mimi, ningechukua hiyo stand. Don't pretend that ulikuanga na kazi ya tiraisi hivyo sana. Pia mimi ningechukua hiyo usukani. Kwani unajifanya ati wewe ulikuanga Mungu sasa juu ulisaidia Soschira ndio uoshipiwe hii TikTok. Unakuja kutukana mpaka kukutoa secrets za Soschira hapa. Kwenda. Soschira is right. Soschira, huyo mwanaume asikumanipulate. Akwende huko. Meza kwanza. Wewe unaniambia ni meze kwanza. Wewe mwenye unaweka spamo. Unaweka unanyongewa na bwanako mpaka una meza spams. Spamo. Na unakuja kuniambia ni meze ice cream. Ni nini hujaiona baby girl? Ni nini ujaiona baby girl? Wewe mpaka unafanywa hivi, unawagia watoto wa boyfriend yako na unakuja kuniambia sasa hii ni meze. Na mnaweza jifanya huku nje. Na mnaweza jifanya huku nje. Wewe Babatalisha. Babatalisha, nitakuwekelea ngumi ya kisogo. Babatalisha, wewe mimi nakuogopa mimi mpriswiti. Babatalisha, tukipatana huko nje, nitakuwekelea ngumi ya kisogo. Nitakuwekelea ngumi ya kisogo. Puu! Uanguke huko left, right, and center. Babatalisha, sijui unanibebanga aje.
acha nikwambie mimi sasa tena kuogopa wewe matadisha enda mpaka kwa ile ereke squad mimi sikuogopi nitakuwekelea ngumi ya kisogo au mama wa nini utajua kwa nini sikugongwa na niligongwa na chupa sikugongwa na ngumi hapa utajua kwa nini niligongwa na chupa sikugongwa na ngumi matadisha unajifanya ati wewe ndo God Almighty tukuoshi papa TikTok. Hao single mothers wanakutetea. Nitawapachika mimba one by one. One by one baba Talisha. Ukiwaona. Wananiongelelea na waoa. Na wapachika mimba one by one. Ndio ujua mimi nilitairiwa kina Kimeru. Mimi nilitairiwa na Kimeru. Unakuja kutishia nani? Unakuja kutishia watu maisha hapa. Ati wanakupenda. Mbona kama wewe ni mwanaume, mbona una dropia friends wako lions wenye wanakutetea? Do you seek for validation here on TikTok? You seek for validation. Nothing else, Baba Talisha. Una seek for validation. You cry a river. Oh my God, I cry a river here on TikTok. You seek for validation. I do not. I don't even care about whatever people think about me. I swear to God, Baba Talisha, but you care a lot, my God. Una seek for validation. Ndio maana unashindwa ukipost picha zako za 2021. Za 2021. Unashindwa ukipost huku. Ndio because you want to seek for validation. Nothing else but validation. Ah, oa! Oh, bibi mwingine, umetutosha la. Na bibi mmoja. Oh mwingine. Go. Awe bibi mwingine huyo. Anaendelea kuzokoza na bibi mmoja. Kama ni mwanamume wa mwingine move on. Ah, anakuja kulialia nini? Mimi I have lost everything in life. I've never come here to tell people my story. I have lost everything in life. I have been rock bottom. Mimi hata 50 bob sikukua nayo. Hata 50 ndo maana na respect gifters wangu wote. Hata 50 bob nilikuwa naomba. Na sije kuja kuambia watu hapa tingane. Nikipiga ma post. Meza, ume meza watoto wa bwanako. Umemeza watoto wa bwanako. Si umeza watoto amewakurushia kwa mdomo kwanza. Umeze kwanza. What are you telling me? Hati meza. Meza hao watoto. Hiyo wakati uju no, that is why you draw the line. Haujui kumeza hiyo wakati. Akikurushia zote, haujui kumeza hiyo wakati. Lakini sasa nakula ice cream yangu ndo najua ninafaa kumeza. Imekuwa disgusting sana. Na Tizen amefanya nini? Mbona unaingisha Tizen kwa vitu zenye hayuko? Tizen amefanya nini? Tizen ni kijana mkakamavu. Tizen ametumia handsome yake mpaka amenunua gari. Tizen amecheza na wamama, akili za wamama, amefika penye yako. Mbona unaingiza Tizen kwa vitu zenye haziko? Mimi naongelea about Baba Talisha. Tizen is my baby boy. Achana na Tizen. Na Tizen is going to more glory. Achana na Tizen. Unauliza nini Tizen? That is my babe. Ati. Uya hata wezi niuzia. Tizen wezi niuzia uoga naye. Uya Tizen neza mwekelea ngumi moja amwage meno chini. Tizen. Mimi hezi niuzia uoga. Naeze kele Tizen ngumi moja. Tunaogopa Tizen. Uya neza mwekelea ngumi moja amwage meno inje. Naeza muuma masikio. Na mimi Tizen sisi hata muogopa. Tizen ni mtu akuogopa. But honestly, he is an inspiration to most people here on TikTok. He is an inspiration to a lot of kids here on TikTok. Uyo si kama Baba Talisha. Baba Talisha is an attention seeker. Guys, Baba Talisha is an attention seeker. Tizen works hard to be where he is.
Mbona nataka kwa relate pamoja? Mpatanishi is an attention seeker. Lazima onekane akilia, akilia kwikwikwi. Nimebaiwa. Oh, that is why he keeps addressing his enemies. That is why Baba Talisha will keep addressing his enemies. He will never stop addressing his enemies because that is his content. That is his content. Tizen is an inspiration to a lot of kids here on TikTok. Tizen has content. He's an inspiration to a lot of kids here on TikTok. What does Baba Talisha do? Who does Baba Talisha inspire? Who does Baba Talisha inspire? Single mothers. Single mothers. Oh my God. That is why they insult everybody on the comment section. Single mother. That is who he inspires. Single mothers. Anakuja kutishia watu nini hapa? Wewe Baba Talisha. Ati niko na polisi. Polisi peleka. Peleka o polisi. Mwizi wewe. Ulikwenda kuibia shoshira. Kwa patala Mukikuyu. Mukikuyu aibi wangu. You never control a Mukikuyu with money. You never control a Mukikuyu with money. Gwok. Nilibaiwa hata simu. Nilibaiwa simu grace to grace. I have endorsement. Who cares if you have endorsements? Unakuja kutuambia tuko na endorsements ati haters. Uko na endorsement. Norini fanyike tulia ama. Who cares? Some people like me, I was wishing you the best. Like, kila wakati, una address enemies wako. Una address enemies. When will you address your friends? Walk! Wewe Baba Talisha. Kila wakati ni ku address enemies. Nimepata endorsement hapa. Kwenda huko.